mutusaidie kugavula video, sababu tunaenda ndani ya neno la Mungu, tunaenda katika neno la Mungu, isaidie watu wengine. Hii neno ni neno ambayo hamjawahi kusikia, najua ni ya mpya kwenu, na itasaidia watu wengi, itasaidia manyumba, itasaidia watu walikuwa wanatumika, itasaidia watu ambao wana kiu ya Mungu, ita restore roho za watu. Jaribu kugabula hii video, najua hauta regrete. Fanya vile, Mungu atakubariki. Share this one, because the message we're going to have is a powerful message that you may have never heard before, but I know at the end of the day you will enjoy it, because we are going in the second segment of the Word of God. Yes. Tulikuwa tunaongea jana, tukazungumza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na tukasema juu ya nini lazima kama vile wa Kristo tukumbuke Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, kwamba yeye alizaliwa, na kwa kumupa maisha yetu tunazaliwa pamoja na yeye. Ni siku ya ukumbusho. Kwa nini tukumbuke siku ya Christmas, ambayo ni siku tulimupa Yesu maisha yetu, ambayo ni siku alizaliwa katika maisha yetu, ambayo ni siku tulimupokea, ambayo pia ni siku yeye alizaliwa, sababu Yesu alizaliwa. Haiko histoire, haiko kwamba mwanadamu alifanya fete ambazo ni za kidunia, alafu wakakamata mambo ya Yesu wakaifanya namna nyingine, lakini Yesu hakuzaliwa. Ni histoire vraie kwamba Yesu alizaliwa. Na kama Yesu alizaliwa, dunia ilishangilia, dunia ilimuona, dunia ilimuishi. Na hii ambayo tunaohubiri ndani ya Biblia ni sababu pia alionekana mwenyewe kwa mwili. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu, akatoa mwana wake wa pekee, usipotee na mimi nisipotee, tuwe na uzima wa milele. Christmas, Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas. And Happy New Year. And Pastor was saying today we are continuing the message that we had last time. We had discussed about the birth of Jesus Christ and what it means to us as Christians. Because he came for our sake. He was given to us as a gift. For the Lord loved the world and gave his only beloved Son that never lives in shall not perish. And then in the book of Timothy, it says to us, Titus says that he was given to us as a gift, grace, saving grace, training, and of eternity grace. So we are here because our Lord is a gift to us, and therefore that's why we celebrate his Christmas, and we have to, why as we believers, we have to celebrate it this Christmas. So Merry Christmas, all of you who are here, and I know you'll be able to understand at this time. There are many people celebrating Christmas for different reasons. Some celebrate pagans, but as Christians, we have a reason why we celebrate. Amen, amen. Tulisema katika lugha ya Kigiriki, sababu tuwa tunasema hivi, tunairudia ili mtu asikudanganye. Katika lugha unajua haitafsiri yake nyingine. Kitu ambacho tunaita Christmas. Origine ya Chris, ya Christmas inatoka katika ujio wa Kristo. Kriste ambaye aliyeshangiliwa, sababu Kriste ni Chris, ni kusema Kristo. Katika lugha ya Kigiriki anasema ile Chris inaitwa expiotos katika Kigiriki. Expiotos, hiyo ndio Kigiriki yake. Alafu yenye inamaanisha ex Chris, ndio ile wanaita Christmas. Ile ex banaifanya kwa ufupi ya Chris, yenye ingali mukigiriki yote. Ile Christ inaitwa Yesu Kristo, inaitwa Christ, ambaye kwa lugha lingine inatafsiriwa Masia, the Messiah, Christ. Alafu mass tulisema kwamba ni mkutano, inaitwa mass. Mass kama vile mass ya mukifaransa tunaita mass, kwenye watu weko wakisherekea. Alafu mass ni umati wa watu ambao walisherekea Christ ambaye alizaliwa. Oh, Christ as Pastor was trying to explain,
explain what we mean by Christmas. It is from a Greek word means, as he was explained, a Christesus or something like that. But it's meaning Christ, Mass. And it's a word that we can simply take its meaning Christ, Mass. That is celebration of Jesus Christ's Mass. In Greek, to help you, because it is a complicated word. In a Greek, it says, expiotos. Expiotos, that is Christ. Christmas, expiotos. Na mass anasema iko mess. Iyo ingali mukigiriki. Nikusema ya kwamba, I Christmas, nikusema mass ni umati ya watu ambao ilisherekea ujio wa Yesu Kristo. Mass ni mfano wa kanisa. Mass ni mfano wa sisi ambao tunasherekea kuzaliwa kwa Kristo, kwamba Yesu alizaliwa. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha. Yes, that's what Pastor is trying to interpret into us, what it means by Christmas. It came originated from the Greek word which he taught us, and it meant people gathering together to celebrate, like we are doing like this on the platform of churches worship, but celebrate the birth of our Lord Jesus Christ. Amen. Tulisoma jana ndani ya kitabu kizuri sana kia Injili ya Luka sura 2 mstari wa kwanza. Tukasoma Luka sura 2 mstari wa 4. Yaani ilikuwa 2 mpaka 1 mpaka 4. Tukasoma Luka sura yake ya 2 13, sura yake ya 2 14. Bila natuambia kwamba Yesu alizaliwa. Haiko historia. Yesu alizaliwa. Walimuona na macho, alizaliwa Nazareth katika mji wa Daudi, ambao Daudi alikuwa babu yake. Alizaliwa, haiko story. Na yeye aliitwa Kristo. Ni unabii ulitoka katika kitabu cha nabii Isaya ya kwamba atazaliwa. Ukisoma Isaya sura yake ya 9, sura yake ya 7 na sura yake ya 6, nabii Isaya anazungumza juu ya haya yote, kwamba Yesu angezaliwa Masia ambaye aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yani Yesu aliyezaliwa ni Mungu, sio tu mwanadamu, sio tu kiumbe kilikuja tu kutuokoa, lakini ni Mungu mzima alijifanya mtu, akaingia mtumbo la Maria, akadhaliwa. Yes, we read on Sunday, the passage was from the book of First Luke, from verse 1 up to 4, and then we read also in Luke chapter 2, 14 to there. And we were reading about the birth of Jesus Christ and how it came to be the prophecy to become, to manifest, because he was born, he was first, Maria got conceived in another location, that was in the city of Nazareth, but to give birth for the testament to come and pass, he was to move for during the censorship of taxation, that everyone has to register, and then they moved to Judea in the city of Bethlehem, where he was David, in the city of David, which Joseph the husband was a family lineage of David. So it was there that Jesus was born. And this is to fulfill the prophecy which was told in Isaiah, that to us is born, and the son, and his name will be called Emmanuel. And this is how it was, the whole story we are giving you in short. And if you want more of this, we'll find to the videos that we are posting for the message we had on Sunday. Yes. Sasa jambo ambalo liko ni jambo la kuelewa zaidi na kuwa makini kwa kuweza kulisikiliza. Ni habari ya Christmas, habari ya tarehe 25 ya Christmas. Biblia, wakati tunasoma Biblia yetu yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, Biblia nasema ya kwamba hakuna mwenye alijua siku Yesu alizaliwa, saa Yesu alizaliwa. Yesu alizaliwa. Lakini tarehe Yesu alizaliwa hakuna mwenye alijua. Hata wale ambao walikesha hawakujua. Waliona tu nyota, lakini hakuna mwenye alikumbuka, hakuna mwenye alirekodi siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Nikusema niko munjia kuelezea, sababu niliwaambia kwa nini upagani ulitokea. Juu ya nini wapagani wanaabudu upagani? Niliwaambia nitawaambia leo. Alafu
yenye na tukonserne sisi ni maisha yetu ya Ukristo. Namna gani tumupokee Yesu na awa pagani kwa nini waliamua kuwa wapagani wakaacha njia ya Yesu ambayo ni konserne yetu. Karibu sana. We celebrate because he was born, like another day, because we remember as Christians, as he was born, so that we can be saved, so that we can be redeemed. And for the pagans, they also celebrate the same time, and they have a lot of things that goes around, and here is where most people get lost. Some people ask the question, is this Christmas, or it's St. Claus, or it's St. Nicholas, or it's what? And that's why, Pastor, I want to enlighten you as Christians so to know that also the devil, during this very season, puts up the same thing and then confuses people to do what is not right. Yes. But jambo la kwanza, mjue kwamba, tarehe 25, watu ambao waliitoa, ilikuwa ni Empire Rome. Ni Emperere ambaye aliishi katika Uroma, alisimamia kanisa la Kikatolika. Hawa ndio walitosha habari ya celebration ya Pasaka, hapana Pasaka lakini ya siku 25, tarehe 25 kama vile celebration ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa maana walikala wakajiuliza, Yesu alizaliwa. Tunaweza tukakumbuka siku ya kuzaliwa kwa Yesu namna gani? Hawakupata sababu walipekua maandiko kutoka Mwanzo hadi Ufunuo. Hakuna fasi siku ya kuzaliwa kwa Yesu inaandikwa. Alafu kanisa likakuwa pamoja likasema tarehe 25 itakuwa ni mwaka, sababu ilikuwa ni mwaka wa liturgia katika Katolika, mwanzo wa liturgia. Nikusema ilikuwa mwaka ambao walianza kusabia siku za Ukristo kwa njia moja au njia nyingine. Alafu wakati walitia tarehe 25 ilikuwa ni sababu ya kuweza kufanya ukumbusho. Hapa ni kwa njia ya Ukristo, ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wakafanya tarehe 25. So wapendwa wasikilizaji mnaotusikia sasa hivi, nataka nikwambie kwamba wakati unaposherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ikiwa ni tarehe 24 au 25, hausherekee Christmas hizo tarehe sababu njo siku Yesu alizaliwa. Na wakati uko unafundisha usiseme tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu leo. Hiyo ni mwanadamu aliweka. Wengine waliweka tarehe 6. Wengine wakaweka mwezi wa 3, wengine mwezi wa 4. Mwezi wa kwanza, mwezi wa 3 na mwezi wa 4. Na wakasherekea tofauti hivyo. Tofauti na kanisa la Kiroma ambao lilileta tarehe 25. Kwa hiyo sababu hakuna mmoja alijua kalenda ya kuzaliwa kwa Yesu. Mpendwa, Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Lakini sasa tarehe 25 au 24 au 20-21 tulisema jana ya kwamba ni siku za Mungu. Tukaenda katika maandiko matakatifu ya kwamba Yesu alitumwa mwangaza ndani ya giza, kuondoa watu ndani ya utumwa katika giza, wale waliopotea. Alafu katika kitabu cha unabii, nabii Malaki anaonesha vile Mungu alisema ya kwamba nuru itawaka katika giza ambayo itaokoa watu kutoka utumwa. Kwa mpendwa, hii nuru kama wanadamu wao, hii tarehe 25, wengine wanaanza kuabudu Mungu jua.
Sababu waliacha Mungu ambaye ni Mungu mtakatifu, walikataa jina la Yesu, wakakataa kuabudu Mungu, wakaabudu wakaamini miungu mingine kuliko Mungu. Katika hii jina la Yesu kwenye tarehe hii, tuelewane, kwenye tarehe hii, katika hii jina la Yesu, sababu wapoteze lengo juu shetani anajificha asionekane kwa kutafuta kuangusha watu. Kwa hiyo hii tarehe wakaifanya ikakuwa tarehe ya upagani kwa upagani kwa mila ya Kiyahudi, kwa kuabudu miungu. Lakini sasa hiyo tarehe ni tarehe ambayo ya juma kama vile, au ya mwezi kama vile tarehe zingine. Sisi kama vile Wakristo tunaabudu hiyo, lakini haiko kwamba ndio siku Yesu alizaliwa. Nataka nikutosha hiyo ujinga ndani ya moyo. Sababu Yesu hakuzaliwa tarehe 25, na usifundisha kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Kama utasherekea, sherekea sababu imeandikwa Yesu alizaliwa. Hakuzaliwa tarehe 25, alizaliwa. Alafu alisherekewa. Ndio kwa maana nilisema wengine wenu wanafanya ma birthday. Wanaitoshea kumfano ya vile walisherekea Yesu alipozaliwa. Yani ukwe na muti, usikwe na muti, ya muhimu zaidi sio ile muti, sio vile vitu, sio ile mataa, haifanye chochote. Ni Ukristo ndio tunasema, wakati tunasema sasa juu ya sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa maana niliuliza pia jana, amezaliwa ndani ya maisha yako? Ndiyo mchungaji. Samahani, ni naona ni Yes. You have broke it down in whole. That very so much. That's wonderful. I love that. Ulichukua yote kabisa, ulikatakata, ulifanya vizuri. Kwa hiyo jambo moja, jambo tunataka tu, nataka niwaambie jambo moja ni hii. Kuko mtu mwenyewe wanaita Pernowe au Yuleman. Na ukienda kwenye masomo kwenye shule hapa, utasikia hapa Denmark kuma shule mengi wanakuambia banaandika wakati wa kucelebrate Vitropo Yuleman. Sababu makanisa mengi zingine Denmark ni culture. Wakristo wengine, haiko makanisa hata. Sababu kanisa halina shida. Wakristo wengine ni culture. Ukimuuliza anaenda kanisa, lakini niliulizaka mama moja anaenda mkanisa. Eti unajua habari za mbingu, nilipata maono hivi na hivi, nikamwambia jua maono ya mbingu. Asi hapana, ile mbingu ile. Asi hapana, vile ni historia vile. Sisi mimi naenda mkanisa sababu ya culture. Yaani kuna watu ambao
wanakuja kanisani, wana celebre ile siku ya le 25, ile 25. Hawa celebre Mungu. Na njoo kwa maana mila zingine sisi kama vile wa Kristo hatupashwa kuziiga. Mfano kama vile ule yule man alikuja kutokea Amerikani. Amerika njoo yule man alistama, njoo kwa alianzia yule man. Mu 19th siècle. Na huyu yule man alianzia mu Etazini, mu United States, ali spread hapa ilikuwa mu 19th century. Ndio alianza, ndio jina ya ule man ilianza. Iliende ka spread mpaka Europe kote. Europe kisha après deuxième guerre mondiale, ndio il spread mu Europe yote. Kisha Second World War, pale ndio il spread mu Europe yote. Kwa hiyo ule yule mani wanaye muabudu ni Mungu ambaye alitokana na ile kuabudu juu. Ukiangalia makanisa zingine mingi kama wakati wa yule nafika wa Christmas inafika, sababu hawaamini Christmas ambao ni Yesu Kristo. Lakini hawezi badilisha jina la Christmas juba, hawezi tia shetani. Wakitia shetani watu hawataenda, na shetani hatatumika sababu anapenda adesefade batu. Kazi yake anakuyaka ni kuharibu, ni kuvunja, ni kuua mila ya Yesu, mila ya Kristo. Lakini Christmas yenyewe maana yake ni Yesu ambaye anayesherekewa, aliyezaliwa. This is